Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu ungana nami. Swaiba. Mimi naamini ushauri mzuri. Kuna ushauri mzuri ni ule ambao utakufanya ukue yourself. Kuna mwanamke mmoja aliniambia jambo na sitawahi lisahau. Huyo mwanamke alikuwa mwanamke mwenye hekima. Tulikuwa tutashiriki naye, alikuwa anaitwa Mrs. Karangata, nakumbuka mahali. Na alisema ushauri mmoja ambao mimi mpaka leo nitaishi nao. Aliniambia kuna thin line between submission and stupidity. Huo ni ushauri mmoja ambao nitaubeba kwa muda mrefu. Yaani katikati ya nanio ule ambao submission Kiswahili nafikiri ni unyenyekevu, ama mwanamke ni ule wa kumuenzi bwanake. Kuna tofauti ya submission na ujinga. Huwa laini yake huwa ni nyembamba sana. Usipoiangalia vizuri utapita. Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu ungana nami. Ndio huyo basi, tena naja kuwakata na mipasho, kuwapa, kusemezana, kuelimishana, tusukume gurudumu la maisha. Subscribe, like, comment ili tuende tupate kujulishana mengi zaidi. Na kama ungetaka kuja hapo zungumze na mimi, useme jambo lolote, basi karibu sana, tuzungumze, tuongee, tucheke, tunywe chai. Lakini najua pia mbali na kucheka na kunywa chai, nitapata moja kwako ambalo litakalo nisaidia na ile gurudumu la maisha, na mwingine pia mtazamaji atapata tu moja ambalo litakalo msaidia na ile gurudumu la maisha. Lakini la muhimu, tuongee, tusemezane, tuzungumze. Na leo nataka kuongelelea topic important. Nataka kuongelea kuhusu mawaidha. Sasa mwanamke ushapelekwa kwa kina msichana, kwa kina msichana mwanamke ushapelekwa kwa kina kijana, ushajulikana. Kila mtu amekujua, watu wamekukubali, na wewe umempeleka kwenu, umekubali. Kuna jambo moja basi, sisi wanadada pia huwa twafanya makosa kabisa. Lakini pia kwenda kutafuta ushauri. Jamani, kuna ushauri mwingine ushawahi kuwa katika ile harakati ya kutafuta ushauri, ya kuwa sasa nimekubaliwa, nikaa nenda kuolewa, nataka sasa ushauri wa mahusiano yangu. Lakini wengine watafuta huo ushauri mpaka nitasema nini, sufuria limejaa mashauri paka ya mwagika. Mengine ya maana, mengine yasio maana, mengine ya kujenga, mengine ya kubomoa. Lakini tuko tu sisi, bora tuchimbe ushauri. Sasa leo nataka kuongea kuhusu kutafuta ushauri, na naanza na ushauri mzuri. Tuanze na ushauri mzuri. Ushauri mzuri mimi naamini kuwa ni ule ambao utakwambia ukweli wa maisha. Wajua siku hizi jamani, mbona twadanganyana sana? Si kudanganyana, lakini ni kweli. Lakini kila mtu yataka lete ujuzi wake kwa ndoa yako. Lakini wewe wataka nini? Kabla hujaingia kwenye ndoa, ukienda ukidokoa ushauri, cha muhimu ambacho watafuta ni nini? Una ushauri mwingine wasichana tuwapewa jamani. Yao ankaa ambaye hata uendi kwenye ndoa. Yao ankambe waenda vitani. Nkambe waenda vitani. Ushauri ambao ni kambe waenda vitani. Lakini leo nataka tuongelee ushauri mzuri. Ushauri mzuri ni ule ambao utakufanya wewe ujisikie mwanadamu katika ile ndoa, ujisikie kuwa uko kwako, ujisikie kuwa wewe na mwenzako mko pamoja, mwataka kushirikiana. Mfanye nini? Msukume gurudumu la maisha. Msukume gurudumu la maisha. Lakini si ule ushauri wa kuwa wewe umepewa ushauri wa kuwa wewe waenda kuwa kama kijakazi, wewe waenda kuwa kama slave, wewe waenda kuwa kama mtumwa kwa nyumba yako. Kuna ushauri mwingine mimi nakaa chini na usikiza, nauliza huyu yuenda ndoa ama yuenda kazi ya nyumba? Huyu yuenda ndoa ama yuenda umaid? Ushauri mwingine, mwanamke hafanyi, mwanamke haendi, mwanamke sijui nini, mwanamke hali kabla mume wake. Yaani ushauri tu chungu nzima. Lakini je, ushauri mzuri ni upi? Mimi naamini ndoa nzuri ni ile ambayo you can be yourself.
You can be yourself. Mimi naamini ndoa nzuri ni ile ambayo wafanya vitu kwa kupenda, wafanya vitu kwa kuwa wavipenda kuvifanya, si ati wafanya vitu kwa kuwa ulishauriwa, ama wafanya vitu kwa uoga ili ndoa yangu isianguke, wafanya vitu kwa uoga ili nionekane mimi ni mzuri. Fanya vitu, mimi naamini ndoa nzuri ni ile wafanya vitu kwa sababu 3 peke yake. Sababu ya kwanza ni kuwa roho yako imependa kufanya kile kitu. Sababu ya pili, kwa kuwa wapendwa vile unavyostahili kupendwa, na kwa sababu ya kurudisha mkono ule upendo ukafanya vile vitu. Alafu cha 3 ni kufanya kitu kwa sababu wajihisi ni wewe, lakini si kufanya vitu kama utumwa. Mwanamke sijui mume umbebe, umfunge kwenye mgongo na kitenge, usimame uiname, sijui utembe na magoti swaiba. Mimi naamini ushauri mzuri, kuna ushauri mzuri ni ule ambao utakufanya ukwe yourself. Kuna mwanamke mmoja aliniambia jambo na sitawahi lisahau. Huyo mwanamke alikuwa mwanamke mwenye hekima. Tulikuwa tutashiriki naye, alikuwa anaitwa Mrs. Karangata, nakumbuka mahali, na alisema ushauri mmoja ambao mimi mpaka leo nitaishi nao. Aliniambia kuna thin line between submission and stupidity. Huo ni ushauri mmoja ambao nitaubeba kwa muda mrefu. Yani katikati ya nanio ule ambao submission Kiswahili nafikiri ni unyenyekevu, ama mwanamke ni ule wa kumuenzi bwanake. Kuna tofauti ya submission na ujinga. Huwa laini yake huwa ni nyembamba sana. Usipoiangalia vizuri utaipita. Kwa hivyo mimi nasema wakati wanawake tunapoenda kuona uhusiano wetu umeinuka, uhusiano wetu umeenda grade ya juu, na tunaenda kutafuta ushauri, tuendeni tukatafute ushauri utakaotufaa, tuendeni tukatafute ushauri utakaotujenga, lakini pia twende tutafute ushauri ambao hautatufanya sisi tuwe watumwa, hautatufanya sisi tuwe vijakazi, hautatufanya sisi tuwe vyombo ama chombo cha kutumika, bali tutafute ushauri ambao utakufanya wewe uwe mke mwenye hekima, lakini pia mke anayekuwa free kwake, mke anayepokea penzi lile analotoa kwa mume wake, mke ambaye ana uhuru wa kutoa uamuzi katika nyumba yake, mke ambaye ana uhuru wa kusema jambo na likatekelezwa. Si mke wakiambiwa ruka wewe wauliza how high, hujui kwa nini umeambiwa uruke. Lazima tukae tuwe wanawake wakuwa wajijua, wajitambua. Uko wewe mwenyewe utakutana na msichana mdogo mzuri, mrembo, nakwambia figa hourglass, mtoto nakwambia rangi imeshika kama home cup. Mtoto ukimwangalia sura ni sura. Mtoto watu wanakwenda olewa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, uliolewa nakwambia kwa kidingi hivi, nakwambia waka kama hamri lililotoka kwenye futa. Yani ukienda kuolewa mtoto mrembo, umeenda kuolewa ndugu yangu, kila kukicha wewe wanyauka tu. Nkambeni nyama iko kwenye buchari ya punguzo, ikipunguzwa umenyauka, kisa na maana ni uoga tu. Ukimwona bwanako basi ona nkambe umeona bomu, umejikunja, lakini kwa vile uliambiwa huko nje ushauri mwanamke kuvumilia, ndoa ziko hivyo. Basi mwanamke akimwona bwanake amuoshe miguu, sijui umpake cutex, sijui ufanye nini, kuna mambo mengine utayafanya yakija natural, lakini wewe wafanya hivyo kwa uoga, paka ile kutetemeka kwa sababu wamuogopa, paka wajipata ukimtengeneza kucha wamkata na vijembe kwa sababu ya uoga ya kutetemeka. Wewe na mtu ambaye yuko alcohol addict hamna tofauti, mwakimbizana hapa na hapa na huo mtetemeko wa mikono. Watetemeshwa na nini? Basi kama imefika hiyo ya kutetemeka ndugu yangu, hiyo si ndoa tena. Na hapo basi ulipo ndugu yangu, uko jela. Tafuta jinsi ya kujifungua, uache upuzi. Huyo ni binadamu mwenzako. Sawa, ukiamua yani maisha huwa ni kawaida bana. Kuna siku mimi ni mwanamke, mimi ni binadamu. Kuna siku nitafeel leo feelings zangu ziko mbaya, hali yangu ya weather si nzuri, hali yangu ya kimaisha si nzuri, nashindwa paka kuosha vyombo. Nitaviosha at my pace. Kama yeye anipenda kweli, kama yeye ni mume wangu, yafaa liwe.
yafaa aelewe. Kuna wengine wazuri paka uenuka yakwambia basi pumzika, acha nikusaidie kuosha hivyo vyombo, lakini wewe ulikwenda ukachanganya mawaidha paka hayo mawaidha wengine nakwambia paka mwasimama na vichwa miguu juu kichwa chini, utavunjika mbavu ndugu yangu, na hakuna spare part za mbavu maini atakutoka na mapua wewe. Na siku hizi nakwambia kupata ini, nani atatoa ini lake akupe? Fuata lililo kupeleka. Kama alikuchagua wewe, alikupenda wewe, mawaidha, chagua yale mawaidha utakayo kwenda nayo kwako. Mawaidha ya chunge, mawaidha ya chunge, yale ambayo si ya maana mwaga, yale ambayo wana ya maana chukua, peleka kwako. Sawa, lakini usibebe mawaidha yote tu ukifika pale mwanamke. Wawa, yani uko kila mahali kama wifi ndani ya nyumba yako. Wataka kupika huko, kupika ukisikia bwana ameingia. Kuna yule alikwambia akiingia sijui dance, kuna yule alikwambia akiingia upike, mwingine akwambia upige magoti. Sawa, wataka kufanya zote tatu at the same time. Walipata umechanganyikiwa, umechanganya miguu, unjitega umeanguka. Wache kwa wewe. Haya, manake ulichukua mawaidha ya yule akwa ambao akiingia upige magoti, ukachukua mawaidha yule akwambia ukiingia dance, mwingine akwambia ukiingia chemsha chai. Wataka kuchemsha chai, kupiga magoti na kudance at the same time. Haviingiani ndugu yangu, kimoja kitaribika, chai itachemka imwagike ama magoti yavunjike. Fuata nanio, fuata mawaidha atakao kujenga ndugu yangu. Mwanaume ambaye yuangalia mbele, mwanaume ambaye anapanga mipango ya future. Hawataki drama ndugu yangu. Wanaotaka drama nenda kaangalia huko Naivasha, wakiangalia ukimbizaji wa magari. Lakini mwanamke, chagua mawaidha. Pick what you can, pick what you can. Vitu vingine pia si vibaya kufanya, lakini wewe mwenyewe huviwezi. Kama huviwezi, wacha ajue. Ndio wanasema ni kama nanio kukuza mtoto. Mtoto ukimfundisha sukari ni tamu, ataitaka sukari kila siku. Lakini mtoto ukimfundisha kuwa chai atiwa tu asali na asali kwa mbali, hivyo ndo atakuwa. Vile mume wako, vile mke wako. Pia nyinyi wanaume, don't fake yourself. Basa ile umeenda kuchukua mawaidha, you are planning to marry, unkwenda kuambia vijana wenzako wenyewe wamewaita maboys, nataka kupropose, washaanza kukutia maneno, ni sawa, lakini ukifika huko kaa ngangari. Mwanamke si wa kuchekewa, sijui ni nani. Mwanamke si wa kupelekwa out saa zote. Mwanamke ni wa kukaa nyumbani. Wanaokaa nyumbani ni masufuria na makochi ndugu yangu. Nani alikwambia mwanamke wa kukaa nyumbani? Mungu alimpa miguu ya nini? Kama Mungu alijua si wa kukaa nyumbani, mbona hakututengeneza huku chini tukawastuli? Mbona hakutuumba huku chini akajenga kastuli? Kawe kakikaa pale ndani ya nyumba, alitumba na miguu miwili kama vile nyinyi. Mbona hakutujenga huku chini tukawaka stuli, akatengeneza na shepu vizuri kufika hapa magotini, akakata akatia stuli? Kwa sababu miguu ni ya kwenda. Ati mwanamke wa kukaa nyumbani, urongo. Kwa hivyo wanaume pia nyinyi, mkienda kuchukua mawaidha before marriage, know what to pick, know what to leave. Sawa? Censor what is important. Kuna advice zingine mwapewa mkifika kwa nyumba, muda si muda za haribu nyumba. Chagua. Sasa tuko katika harakati ya kupanga ndoa. Tuko katika harakati ya kuwa mtu anataka kupropose. Msichana na uko katika harakati ya kuona uhusiano umekuwa mpaka waenda. Chagua mawaidha yatakayo kusaidia. Mawaidha yote si mawaidha. Mwanaume pia, mawaidha yote si mawaidha. Kwanza wanaume nishawajua mambo yenu. Huwa wengine ni wivu. Angangana njaribu kusettle vikamshinda. Akaamua na mimi kwenye ile gurudumu la single na kwenda kukunywa toti, sitabaki peke yangu. Na kuharibia na yeye ndo tubaki kwenye ile gurudumu. Wewe mwenyewe tumia akili yako. Jua ni nini utabeba, nini utawacha. Sawa? Subscribe, like, comment, na kama unataka kuja hapa zungumza tu na mimi nitakujibu ili uje hapa uongee na sisi. Malkia wa Vijembe, nazidi kukata, nazidi kupasha, nazidi kupeana mawaidha, na nazidi pia kusoma. Maisha ni gari na magurudumu manne na moja spare kwenye buti. Moja likitoboka tutachukua ile la spare tuweke. Huyawezi peke yako. Ndio sababu kila siku huwa nasema, kama maisha wafikiri wayaweza peke yako, kufa alafu bebe jeneza ulipeleke kaburini, nitajua wewe ndiye yule mtu. Asanteni, kwa herini. Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.